last spoke. Tuangazie siasa ambapo katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amewarai viongozi wa eneo la Magharibi kusita kuzungumzia siasa za urithi za mwaka 2032 na badala yake kuzingatia utoaji wa huduma. Malala ametaja gumzo la siasa la urithi kuwa lisilo na msingi, lisiloimarisha uchumi wa eneo la Magharibi. Wakizungumza katika eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wakati wa fainali ya kombe la Seneta Alan Chasang, Speaker Moses Wetangula kwa upande wake ameitetea serikali ya Kenya Kwanza akisema imeji tolea kupunguza gharama ya maisha, akiashiria kupungua kwa bei ya unga wa mahindi, kauli ambayo pia ilikaririwa na waziri wa afya Susan Nakhumicha, ambaye amewarai viongozi wa eneo la Magharibi kushikana na kuunga mkono ajenda ya serikali. Wakati Ruto anaingia kama rais, mbolea ilikuwa shilingi 6,700, sasa ni 2,500, na Trans Nzoia nyinyi ndio mnalisha Kenya. So we encourage you to remain a united family of Trans Nzoia, mukijua ya kwamba nyinyi ndio granary ya Kenya. I want to challenge you, the Western leaders, kwamba 2032 bado miaka 10. Sasa hivi tumekalia viti. Let us concentrate, tupatie hawa vijana kazi sasa hivi kwanza. Wapate kazi, ndio tuanze kuongea mambo ya 2032. We cannot plan about 2032 when we have unemployed youth in Western region. We cannot plan about 2032 when we have poverty in Western region. Tumesema lazima tukuze talanta. Pia najua Kobi, wasanii ninawapangia maneno yenu. Wale wa pool ninawapangia maneno yenu. Wale wa kumanje ninawapangia maneno yenu. Tunaelewana? Na mimi itaendelea kukuta talanta ya vijana. Tukitoka Kitale, hapo ndipo ninapotamatisha taarifa hizi za mbio weekend. Tuungane saa 1 usiku kwenye KTN leo weekend. Mimi ni Suleiman Yeri. Kwaheri kwa sasa.